Yo, what's up watu wangu, they call me Captain Brad Magomere ndani ya Tubonge podcast with Bright and Brad. Au sio, tuko season 2 wewe. Naleta kelele. Nirudie, sio. Aya. Yo, what's up watu wangu, my name is Brad Magomere, aka kijana handsome home and away. Yeah, tuko ndani ya Tubonge podcast with Bright and Bright on. Nakwambia mama hapo amejoli jiongezea majina mengine. Zakasirika kubasa. Ngoje lakini. Tukopiet. Pia mimi niko fresh. By the way, before to continue mandate, najua watu wetu mlitusupport sana last video. Last video mandate mmetusupport sana. But tumeweka sana before to post ka kitu au sio? We want to apologize for that. Tumekuwa na mishike kidogo, but we are now back. Hatumaanishi mtu aache. Kona nyingi. Hey manze, as we continue man, keep subscribe. View, share, do that. I'll see you. Yeah. Tap. Tap the screen. Tap. Yeah. So as you can see, tuko na she hapa, na tuko na... But then jina umse inakuanga. Umse inakuanga very crazy. Kwa shiwa na mjua. Eh, na mjua. Uyuri ule mse, but then umse anituwa nguwai. Nguwai. Like... Let me tell you. Eh, nguwai kwetu. Eh. Atena na shangu. Nguwai ni bangi. Ni bangi. Kishangu ni bangi. Sini ni mshangu. Unajua umse. Umse, unajua designers of kuambia Brighton. Brighton nisaidie. Nige? Nisaidie ni? Like, designers, hii ni example. Mfano. Ni lazimu kwe mjinga. Unajua. Mchwanda matusi. So, like designer, Brighton nisaidie. Umse siyezi mwabia. Ni tukipita police station ni mwambie nguwai nisaidie. Awande kuja kitogo. Kitogo hivi. Giza industry. Sama na njiuzuri wa kukana mtukawa mimi tukipita place kari ya. Useme tu kijena na ituwa nguwai. Nituwa ituwa ID. Tunachiliwa sote. Mwafanda wana bambika tu wanasikia fiti. Sisi wa jinja. Tujazaliwa jana. Sisi wa jinja. Anyway mate. Kwa jina fiti. Jina ni unique. Nguwai. So useme nguwai inatoka Taita. Taita. Nguwai inatoka Taita. Nguwai. Shia hapa inatoka hapa. Hapa Kirinyaga hapa chini. Inatoka Nyeri. So shi ni Wanjiru. Ama ni? Ni Wanjiru. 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 Mi si itu Shiko. Nataka kujua Shiko. Kuna watu kujua Shiko. Unaitwa Shiko. Shiko na kwanga nani? Shiko ni Wanjiku. Na shi? Kwa hivyo? Wanjiru. Ni tu ru na ko. Ku. Ruku. Rukrutman. Sikuitu sasa. Situ mshote nishari. Mina toka Nigeria. Sasa ndajua jima. Nigeria gani? Let me tell you that. Unatoka tu hapa mbele kwa kuongezea ko kwa kila kitu. Unaenda kwa. Unaenda kwa. Chama hoho. Ketiko kitoko. Wewe acha. Nigeria gani? Unajua mimi natoka. Mimi natoka huko. Akidanganya niko hapo. Ukunda. Unajua Ukunda? Najua. Ukunda. Said gani? Ukunda unajua kona wapi? Wenye tu nafikiria. Kona wapi? Mwenye anafikiria chama. Huyu jamaa anaka ngwai akikua huko. Ukunda kona? Kona wapi? Kona wapi? Before kona wapi? Kuna kona wapi? Before kona wapi kuna. Unajua hata nikisema saba saba. Hata before nikisema saba saba saa hii kuna place nyingine inaitwa saba saba. Si ndio sinaambia huyu jamaa. Before vike saba saba utakuwa umefika sita sita. Huko nje. Wewe tu nyamaza huko nje. Acha tuendelee. Acha tuendelee. Yeah, ilikuwa nilikuwa nasema hivyo ndio. Ile kijana hadi show. Yeye mekata. So, watu wangu mko fresh. Si ujaongea. Na okay, so mnashika niambie kuhusu kwetu.
Yeah, jibu imekuja mbio. Imekuja na mbio. Nilikuwa banana. Eh, umesema haraka kwani asijua anajivunia. Sawa. Kuwa na Mkenya au una mtu. Unasema ni una date. Mimi tuko kwa kamera. Yes, Saudi inatoka. Una date. Mimi. Ah, mimi niko na Bwana Yesu. Mimi niko na mtu. So, watu wangu, niko na eh nataka tuongele. Unajua vile expectations that dame like how far can you go na vitu venye unaweza fanyia dame kawa ingwai ama boy, unaona? Unexpect nini like ukianza ku date, eh? Mm-hmm. Unexpect nini kwa dame? So unajua okay. Apart from conjunction. Okay. Eh? Uh-huh. Unajua inategemea. Congestion apart from congestion. Inategemea by the way. Okay, ukiongelea nini una expect kwa relationship? Mm. So ya kwanza mimi nitauliza dame analeta nini? Juu, Kenya, acha ni sikudanganye. Acha ni sikudanganye. Wacha nitoe hii ndio isikue ni. Unajua Kenya dema meleta, mimi nafaa kuongezea. Mm-hmm. So kama tuseme amekuja na ni mse respectful, una get? Hizo ni vitu na expect akuwe nazo. Si ati amekuja na do. Unajua zizi, unajua tena ukiweka dem kwa in the kwa old society na the new society, mm-hmm. expectations bado ni the same. Tunataka dema to respect, mm-hmm. dem mwenye anaelewa. Ukikuja leo mwambie niaje, mm-hmm. Manzee leo haijaingiana, imefail, hata kusupport na kushikilia bado anakuambia niaje kesho kata Ivan, mnapiga goti mnaambia wako imekata wako kweli shi wako wako yeah. Ama tuende taiji wako wapi Wapata ida. Wako kila mahali. Oh, naenda kaa na jamaa bana hata ya msingi kwa mwezi. Okay, unajua it's not about. Unajua ukifika hapo kwa unajua. What is it about? Kitu, it's not about the money. We are heading about what? It is about what? Hmm? Okay, yeah. It is about what? Yeah. Okay, uliingia kwa hiyo relationship ya pesa. Unajua siku acha nisikudanganye si kama my boys. Hmm. Day one, hmm. nikikutana naye nitataka niku wacha nikwambie wote. Ile meeting ya kwanza, yeah. Baada unapanga umepiga survey yako, unajua okay, ujuangi kama kona. Do ama ujuangi kama kona job pili. Unaona ndio. Lakini unaweza jua kadema kwa fiti by the way. Unaweza jua before uende. Unaweza jua aje. Like unajua aje. Eh. Bila anavaa unaweza jua class yake aje. Mtoanga aje. Behavior pia unaweza jua. Lakini unajua pesa ni kitu kingine mbaya. Hata nikueleze. Tukifika tu hapa hivi nje. Sikia tu zenu kuwa so. Director shia nasikika. Kia tu ni so. Sauti nyororo. Sikia tu ni so. Hmm? We kia tu kununuwa tu spota ya mwanaume ni how much? Kia tu ya mwanaume ni expensive. Ni expensive. Sindia, domana ndaka na kuambia. Dema naweza toka tu hapa hivi na tao moja. Akirudi kwa nyumba merudi na closet mzima. Closet mzima. Hata achana na closet mzima meijaza hapo. Wana kuambia hii top nilichukua na 30 hii ni ambao. Hii hata amefanya kuniongezea, nimemwambia nimechukua kuu. Wewe jaribu hata ununue tatu hakuna kitu unaongezea. Na umespend 10. Yeah, it's not. Okay. Personally. Okay, what do you want? Tuko personal. Personal. Personally. If I love somebody emotionally. Sasa niko kwa emotionally. You're not being materialistic. Amesema aside from the money. Aside personally. Emotionally. Me, what does this man bring to the table? Okay, if you're not giving me security, a sense of security, as it. In what manner? Security, in what manner? Okay, me, I'm a very independent woman. So if I can handle something. Independent. Courts. Yeko in courts. Outside. Wanna take notes?
producer anajua I can't multitask. Uko na one independent. Tuendelea independent. Okay, so I'm independent. Nasema independent juu it depends. Depends. Na. Juu okay. If I meet a man who nikiwa na shida naweza enda kwake, he's giving me a sense of security. Ananipea security yenye, if I come to you with my problem, you'll be able to handle it. And that is believing in your man. Hii ndio mnasema respect for a man. Wow. Wow. Mi ujue security yangu, unajua security, money ni security. Unajua pia, money ni security. Mm. Pia, mangu uvu, security, like strong being someone... Yeah? Yeah, mahinya. Mazi guembe. So, unamanisha being there for you. Okay, that is one very major thing nangalianga kwa any guy I date. Is he there for me? Like, goja, goja. Unapeleko date ngapi so far? Unapeleko date ngapi so far? Take it square person. Ata kwa kibandaski ni date. Ata kwa kibandaski ni date. It's not all about the money. Amesema hivyo. Bro. Kama kwa appreciate wachana nae wana. It's not all about the money. Wasikudanganye. Wasikudanganye. Ama nakuchomea. Hautaona hata credo. Niko saa. Saa. Wesi una date. Oh, una date. Unaonaje? Unajua mimi sioni. Sioni na wana nakuuliza wewe una date. Unaonaje? Unaona? Unaona. Unaona kama una date. Unaonaje? Unaona kama una date. Nakuuliza wewe unaonaje? Mimi sema ukweli. Sioni. Sioni. Rusha Yesu alinitaka kuuliza. Sa date. Wewe kama wewe. Wewe kama wewe. Ni nini naweza kufanya tu ujitolee tu uone tu dem uamue ni huyu ni mmoja. Changuvu, mpaka tukufe. Wewe kama wewe. Changuvu. Mtu mu understanding. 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 Hiyo kitu inakuwanga ni kama kwa CV. Understanding. Wacha nikwambie. Inakuwanga ni kama kwa CV. Unaona saizi. Kati unaona saizi. Saizi ukiangalia a large percentage ya wanaume. Maybe they are going through a lot. You get me? They are going through a lot. So, you just have to understand me. Sa zingine kaa ni kuhivi ni kuhivi. Na get? For personally I speak, nimeingia kwa nafsi. Personally I speak, mimi nakuwa gamsee. Sijali kuna maji. Umeita aje? Umeita aje? Nafsi. Nafsi. Nafsi ya gu. So, personally mimi nasema, mimi nataka mtu, ananielewa, una get? So zingine unacheki, so zingine naweza jam, okay, si mjam, mimi naweza kuwa tu na kazi, niko tu, like, I have a lot in mind, you know, you go overwhelmed. So you don't, something is not working, is not work there. You know, I cannot come there, something is not working, is telling me, eh? Ati babe, ujakuja nai, surely. Something is not working. Nikiingia kwa nyumba saa hiyo, unaget? Nikiingia kwa hiyo nyumba saa hiyo, eh? Unulize niko aje, unaget? Niko aje, ne? Babe, bado umekuja na ile nini uliku umeniambia? Yes, my iPhone? Saizi ni gani iko? Asking the wrong person. iPhone 14. Ni iPhone 14? Ni 15? Check, check. Ruka ya sabi. Ruka ya sabi. Wena tekno yako. Bado niko kwa katululu. Sawa. Ata tu upeleka mbele. Siti nasema ki hakuna do. Do ikuwa baide. Do ikuwa tunafinish kumalo. Do tunakula. Ama ni aje. So kitu namaanisha ni. Am I having someone? Sayo nikimpeleka pahali. Nikimpeleka kwa... Mi upenda kusema hivi by the way. Hata msewe wote imekuwa nikionge na hapo injo. Nage, mi upenda kwa. Mi hati mtu wangu mi msho. Mi msho mtu wangu hivyo. Saizi tukishe tukule. So, kwa na mtu? Yeah, mi niko na mtu. Ah. Mi nikishe kwa hali. Confess one sura. Confess one sura. No, it's not a matter of confessing. Taa kwa nae. Kwa na mtu, kwa nae. Sikio? Ayayayayay. Nimesima kwa kame. Niko na mtu. Niko na mtu. Apendi publicity. Oh, sijasema jina yake by the way. So, nikimpeleka pahali, tunenjoy life, eh? You know, tunenjoy life, but if something happens to me, if something happens to me, eh? Sa zingine nikuwe nipatane na ngori. Will she be there for me?
Yes? So, atakuwa mata songa. For example, yes? Kama huyu, alikuwa teri, teri la neza ama teri nani. This guy just got arrested. Sindiyo? Teri who? Teri la neza. Hey, sawa. Uyo. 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 Wanamujua. That Uyo guy, arrested. Imagine, with all the money that guy had. Mm-hmm. Eh? Bwana bibi yake alienda kotini bwana akasema nataka divorce. Very bad. So, ngoja bwana, unajua we are not relating. Yeah. Tori tori who? Tori tori lanes. Yaani kama tori lanes, tori lanes. So ameshikwa akawekwa jela. Unaongea kuhusu mtu wa majuu ama? The guy who just got arrested. Ni kausikike, eh? Ali arrestiwa, unamjua? No, he's jejuu mtu amearrestiwa, nauliza is he a musician? Mimi yeah, yeah, from USA. That guy nilikuwa na sikiza nini yake jana na soma story yake jana wewe mzee sijui alishoot nini someone alishoot someone yeah the guy bona sikuwa right no we are talking about this relationship here sorry kosa sasa mnaona ni kama mimi natangazia habari kwani niko sisi we are now collaborating sasa ndo naambia this guy just got arrested, sindiyo? Mm-hmm. Ini sasa huyu bibi yake, imagine waliolewa tu, 1 year in marriage, sindiyo? Mm-hmm. 1 year in waliolewa. Waliolewa. Ay, producer na aliniambia hiyo. Kiswahili kuchawa. Waliolewa. So, lugha changu. So, imagine, the guy just got arrested. Mm. Bibi akasema ameenda kotini. Akaenda kotini ku apply for divorce, man. Sasa unaonaje? It's about money. Hey. Ni haki yake. So, haki yake jumse ameenda ku. Okay. Acha ni kwa. Naweza pia mada hapo. Tuambiane tu kweli. Mimi siwezi kaa na mtu kwa nyumba. Nikijua uli madam se. Siwezi. Unaweza ni mada. Eh, hey, bana. Uamke tu usiku tu uamwe. Sawa. Basi uli anasema baby can you kill for me? Eh. Hey. Si uongo acha kushtuka. Wako. Can you kill for me? Kuna wasichana huku nje bana, hey, capability ya kufikiria iko juu. Bana, juu tulimwambia yes, anakutempt, yes, anakuambia Brighton, alianza kunikatia. Ulikuwa joke sad. Babe, imagine leo Brighton amenisalimia asubuhi, lunch, simply too because anataka uende uanzishe vita. Mm-hmm. Aone kama you can kill for her. But hey, sometimes that can make problems. Very bad problems, man. Yeah, man. Mm. Hata mnanishtua mko kwa relationship. Hizo ni ma situations. Ni nyamdaki kukubali. Okay, in Nairobi you are not in relationship. Ah. Unatuambia ukweli, mbona unatuambia ukweli? Are you telling that? Just do Nairobi, this. Yeah, if you want to get married and to be in a very serious relationship. Ama niwe ndo uko kwa hii situation. Wacha nikwambie tu ukweli. If you want to Nairobi, what are our relationship? You're thinking about marriage. You're thinking about a good relationship. Okay. Mia will advise you. And unaona uto tu sichana po ushago. Mm. Kwenye unadharau. Kienyeji, promise. Ni kienyeji, yeah. Ni kienyeji, yes. Yeah. Lakini sasa tunanganya. Huyu ni wife material hata kuliko msichana missionary. Kwa mfano huyu wangu hapa, nimempata akiwa mali sana. Mm. Hmm? Mm-hmm. Lakini msichana mzuri. Niachane na niende ushago kakamea. Wacha nikuulize. Before akuwe msichana mzuri. Mm. Unajua mali alikuwa? Hiyo ni yali wanasema yali ndwele sipite. Wewe acha wewe. Kuna yali ndwele sipite. Ndo kuja kwa relationship fiti. Acha nikwambie. Na tuko kwa dem sana. Mbona shii aongee kuhusu hii? Ngoja malize tu uongee kwa hiyo eh. Unaona ndo uko kwa relationship fiti. Ndo uko kwa tu kwa relationship fiti. Wewe kama boy child. Acha niseme tu mimi kama boy child. Ndo ni accept. In short, hata nikiingia kwa kamera hivi waniulize uko na mtu, niko na mtu anaitwa bla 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 bla. So na get ndo nifikie hapo. Kuna kitu dem amefanya una get niko exactly. Si eti na nikimwambia babe niletee kiatu ashatoka mbio zii ni kama ile design madam watao basically watu wenyewe wanaishi Nairobi. Unaona madam, unaona. For example, mimi napiga scenario kama ya huko kwetu. Madam wanaogopanga kwenda na mse wanajua yuko committed. Unaona ngai ile unapelekeanga kina senje.
So kwetu tata ni baba. Baba. Right? Ni? Ni? Kwenu ni lori. Oh, lori. Yeah, lori. Kuna lori ya tata. Oh, tata. Oh, tata. Yeah. Story. So, wewe unaogopa kwenda na mtu yenye hayuko committed kwa relationship. Unacheki, huyu tu ni mtu anaweza aenda, unaona? Mm. So, upeleke mtu mjulishe nyumbani, alafu urudi, alafu huyo mtu akutoki. Unaona? Akikutoka, unarudi nyumbani unaambia watu wameenda wapi. Ndio unapata watu wanasikianga nini? Boyfriend for hire, girlfriend for hire. Unaona? Relationship sometimes bwana. Kuna vitu vingine ndio kuheshua. Ukuheshua kufanya stuff zingine. Basically huyu mtu anafaa kuwa amefanya ile kitu. Azinaameonyesha muonekano ya huyu ako hapa. Sasa ni nini hiyo kama wewe itakufanya ukue the acha shia tuambie. Acha shia tuambie. Shi au msahau. Ni nini hiyo inaweza kufanya? Ngoja shia alikuwa na jibu yako. Jibu yake. Okay, ni story. Niko na story kadogo. Tuambie. Tena sasa. Uko na time. Story. Kuna duke. Kwani kitendo story na story na tuma story card. Hata hiyo sema hivyo. Story ni yake. Baada. What? So Akue. Bakao. I'm confused. He got to go the eye. So, there's this couple I knew. So, Nini. Couple of days back. Okay. Two days back. They are still there. Damn. 1990. Yeah. Now, story Niako. Nikikum. I didn't know. Hey, so, Nini, this couple. Alizaliwa aliolewa akiwa mjane sana. So wakati aliyenda akalive with this guy for some time. Mm-hmm. This guy was a government official na kulikuwa na case while back ya embezzlement of funds. Mm-hmm. So this man didn't know. Mm-hmm. Hapo ajua ati bwana yake ako in such to shida shida. Mm-hmm. So bwana yake alipewa kampigia simu akamwambia babe, si ukuje hii high court. Milimani kwa tu, nina mga hiyo. Milimani. Unaweza kuwa mshiko huku bei 8. Sasa, akwa leka. Okay, sawa. So, amefika... Unaweza ingia WhatsApp kidogo. So, amefika katoni kingine hapo, wakaenda kukunywa chai. Kutoka, anasikia kwa radio. The names wa hao watu walikuwa kwa hizo embezzlement. Kasikia mtu wake. Kwanzi ya mshituga kwa lekrani. What happened? Ananiambia niende huko juu hiyo. Akakuwa very confused. Sasa hapo ndipo akaanza kushuku. Like this guy cannot even tell me he's in jail. But jamaa alienda, but basically ni part of the package. But part of what? The package. Wacha niwaambie shi. So if I come into a relationship, I come in a package. Mashida zangu zote ngoja break. Ngoja zote. Makosa ni yenu sasa vingine. Tumelemea chi. Unapasa ni enu sabi. Unajua kuna, unajua mini good boy, mini ule kijana, hako tuwana matatizo. But hini minapenda? Yeah, ni fantasy lakini. Yeah, ni fantasy. Ah. Mini ule msema. Nice. Cheki, ni fantasy. So, seme, most of my dame, wanapenda nga bad boys. Really. You see, the main key of this story is alikuanga ni me framed na ka go free. So what I mean ni pia mimi ni maboys mademu napenda bad boys, una get? So utapenda bad boy lakini ujue extreme ya bad boy yake iko wapi. Unaona? Na vingine unajua mimi ikikataa naweza shida hapa kwa nyumba niseme acha niende nibebe simiti pale hapa hivi. Ifanye nini? Ningine yao 600 kwetu na kwanza 300. Lakini sasa ni hawa bad boys ikikataa bro, eh? Ikikataa sis, wanaamuaga like sasa hizi pesa za haraka. Unajua hizi pesa za haraka zinakujanga na crime, eh? Mbona ni ndio form za DCI? Mbona ni ndio nipate 600 na hapa madeni kibeba hiki beti.
na ametoka tu kwa bank saa hivi ni hivyo ni hivyo. So unachikipita madem ama what do you say? Ushaito kwa simu bro tao. Ushaito kwa simu tao. Ni maito kwa? Hapana, yeye wewe usiniafiki. Jamani. Ni huyu jamaa maito kwa bora. Lakini uko na issue. Maito ndio. The last episode, this guy had a trend. So this episode, pia kona. But that's the trigger moment notice. Nowadays, Miss Julie. But squeezing na sikia kuna kadawa flani ni madem. Mi hata sijisikia na maboy. Nasikia ni madem. Kusalimia tu hivi. Yeah. Ushatoa simu, wallet. So mi... Wacha bwana. Aki ya nani tena? Hapa tu, hapa tu. Inikoji hii tauni kwa hapa. Sasa ndio kwa tunaongelea. Tunaongelea hii about relationship. Pia unajua kwa hii relationship bado, huu dem anaweza kuwa amejituma. Akomboka, so anaenda ku... Nishia mesema ati huyu analeta kwa kitu na huyu analeta kwa kitu. So labda huyo dem. Bende samia madem wengine university kwa relationship wewe. Lakini I don't support crime. No? Don't support crime. Bende acha nimuulize. Wewe card dem. How many percent would you bring to the table? 50. Oh, missy dem. Yeah. Mbona ni gone minimum gone karibisha. So unaniulize ile percentage nitalala kwa tibo after tukue mari. What are you bringing on the table? Like unaona tunasemanga tunasemanga what you bring to the table. Yeah. Inaanzianga mkiwa boyfriend girlfriend. Boyfriend and girlfriend. Ngoja kwanza let me ask you something. Ngoja na anapinga kwa sababu unaona hata mkiwa boyfriend girlfriend pengine mko hapo kole. Eh? Nyinyi wote mnategemea wazazi. Eh? Lakini unakuja kwangu, unakuja kwangu unasema nataka stick bones, nataka sijui nini, unataka nywele, nataka kunyai. That makes sense. Unajua kitengeneza tu stick bones na hata achana na stick bones. Atengeneze tu nywele. Umenunua full. Hiyo ni ya mwezi. Na pesa mzazi ametumia. Na pesa ya mzazi. Hiyo ni pocket money mwezi mzima. Kwanza ulikuwa high school kuna pewa ngapi kwanza? Kwa ni high school ulikuwa na mtu bali? Kwa so tatu. High school ulikuwa na mtu? Mimi high school. Ulikuwa na mtu high school. Unajua kwanza mimi nilikuwa tu nikishasema tu jina yangu Ngwai. Kila mtu wananizunguka tu wanataka kujua hiyo jina imetoka wapi. Acha bana una flop sana. Niwaambie tu Taita. Wewe unajua hii story kuna story fulani wanasemanga sijui Taita ni loving, caring. Nani? Washani. Wewe niambie wewe unasemanga Waluya huku nje wako acha. Kazi mbili na mtaita, mtashika ni choose. Usiangalie wewe. Usiangalie represent. Sisi ni maybe mimi ni represent huyu hapa. Eh, sio mtaita. Ama angalie. Taita. Hii chapter tumefunga. You don't know. Wewe ni mtu na wao ya gentleman. No, don't talk about a gentleman. Ngoja asituruke. Asituruke. Mimi percentage. Nataka kujua percentage. Ni percentage gani? Wewe kama dem before we meza by the nikaa tuna hepatson yomse hii what are you bringing wewe kama dem by the madem wanasema how much lakini, percent ati unasema kaje I bring like, myself for like, the dem eh are missy dem producer anasumbua man sawa hebu tuambie hiyo percentage 10 20 30 nikifika hiyo percentage unasema tosha 1%, 2%, 3%, oh, nianzia 10. 10, 20, 15, 18, okay. 19. Wacha sema. Okay, before tufike hiyo point ya you're my fiance. Sasa, before. Like, tukipita tu hapa hivi kwa kijiji tari washaji wao, you are going to be mine. Percentage inakuwa ngapi, na consider that bili na somwa leo.
I will change condition. Sawa, basi achana na mademo anafaa kuleta ngapi. Wewe kama wewe, unaekelea percentage ngapi kwa meza? Kama kuappreciate tu kijana uko naye. Nitakujibu na nikuulize swali. Good. Ni sawa, okay, so mimi nitaleta kitu 60%. Unaleta 60% kwa relationship. Kwani mimi naleta nini? Kwani wanaleta that? kwani ai. Mbona unaleta 60%? Kwani wewe unaletaje 40? Hata mtu jojo jinga bwana. Sasa hizi wajinga bwana. Hebu sasa tuambie. Mbona unaleta 40? Yeye ilikuwa fantasy. Sasa ndio kwa reality. Ndio kwa reality. Reality. I wanted to make myself look good. Ni that's good. That's good. Wanted to make myself look good. So mimi honestly, I can only bring kama tuko girlfriend and boyfriend. Mwenye huyu si uko sure nitaleta kitu hapo 30%. Mwenye niko sure nitaleta 50%. Mwenye anasema huyu sasa nampeleka kwa mzazi. Na huyo uko sure. Wewe yeye hako sure. Wewe uko sure. Lakini yeye hayuko sure huyu bado kwa mzazi. Sasa alikuwa na swali. Uliza swali. Yeah, so kwako unakuanga na hii notion ya what you give up, you give. It's tit for tat. Can you pay respect, I'll give you respect. Unakuwa na that kind of respect muhimu. So unaona where I come from, mi nimelelewa in two different background. In short, nimelelewa na grandma na my grandpa. So unaget niko na ile notion ya a woman is to the kitchen. But at the same time nimelelewa na modern people. In a way nimepata pia my grandi wangu on my mother's side walikuwa wamechanuka. Unaget? So anakuambia mjuku wangu, eh? Kwa meza, wewe kama mwanaume in the old society, mwanamke kwake ilikuwa jiko. Anything to do with biskuti, peremende za mtoto, sijui diaper, inafaa kunuliwa, sijui maji yamekwisha, sijui nini, hiyo ilikuwa kazi ya mwanaume. Sijui kazi, story na security, hiyo ilikuwa bado kwa mwanaume. But in the current society yenye tunaishi sahihi, wewe kama dem, unaget, kando na ile respect unaleta, ile unatengeneza nyumba inaka, it make, bwanako ametoka place, anafika kwa nyumba, anaketi chini, anafeel, I feel and got home. Kando na hiyo, kuna vitu si expect uniambie, babe nataka hii. Unaget? Acha, ikuwe ni mimi kama husband wako, ama boyfriend wako, nimekatu chini, nikaona, by the udem, amekuja kwangu, ameosha vyombo, iyo nyumba tu, nikifika tu, mina feel tu niko kwa, nimeshafika. But bro, ngoja kwanza, but, okay, sir. No, uki, inawe, ukifanya hizo vitu, choma. Mimi kama boy child, it's a, tuseme, sijui ni a must ama it's an obligation. That, ni kutoe, ni kupeleke out. Una get? Na hiyo, nisiruhusu hata kidogo ulipe hata sentata moja. Una get? But for any lady mwenye, haizi make a home ikue, if feel home, bana tukienda hoteli, tutadipa 50-50 yo bill. Nikikunywa soda nitalipia soda na nika. Jamani. Jamani. Mista kudanga siwezi. Fanya kidogo. Umeongelea huyo dem ni mmoja umeenda kwa marriage. Is it marriage or girlfriend boyfriend? Zote mbili. Ina relationship. Relationship hadi. Wewe ndio uanze kutoa hizo vitu. Eh? Unataka huyu afanye hizi vitu. Huyo ni wewe. Imaanishi kila mtu atadate wewe. Ndio. Si ndio? So hao wengine huyu dem anataka kuonekana kwa kamera. Huyu dem na akifanya hivyo na wewe ambaye sio wewe haoni. It's anaweza toka. Acha anaweza. Alafu aanze kuambia watu kuna vile wewe dem alivyo. Wewe dem anafanya hivyo. Mimi hadi uambie sistangu kitu moja. Ukienda place flani na humse hakuappreciate. Like ile nguvu yako yote umeiweka hapo hivyo umefika sijui umefanya una get lakini hakuappreciate haoni value yako kwake
In a way, unajua tunasemanga, acha nikuulize kaa sahi. Umesema uko na mtu, si ndio? In case uko na ngori. Pia nyinyi wengine mko na watu. Mimi sina. In case uko na ngori. Uko na watu, eh. In case uko na ngori umetoka job, kuna kangori kametokea. Huyo mtu uko naye sahi, hamjaoana, si ndio? Unaweza mketisha chini umwambie, by the way, babe. Eh, 1212 zimetokea nini nini. Is it unaweza mwambia everything? Personally mkiwa kwa dating situation ni tofauti na marriage. Na get very different. Let me nasema. Bro, tunaweza kuwa malavi davi saa hii tuko malavi davi. Eh? Tuseme for example niko baby face niko 19. Okay. Sema mko mna 22 hapo 23. Na get, eh? Mna date maisha fiti. Sio. God forbid, bro. God forbid. Wanguke tu chini tu saa hii. Luwere. Luwere mtu wangu. Huyo dem ataka hapo. Huyo dem next on the chapter, Brighton. Huyo dem atenda kwenu. Ama adisha. Utabaki hapo sime, mimi nilikuanga wa... Inji na hako bangi. Bangi. Bangi kwa shengi mtu waji. Unachoma bana. Sema nguwai. Okay. Mimi niliko nguwai. Junguwai ameishia. Wacha ni kaya hapa. Utadumu. Wezi. Kuna mini kuna mse. Ameka mpaka wa leo. Let me finish. Let me tell you maina. Let me finish. But. Okay. Najua kwa marriage pia wengine wakuangi. Lakini kama umeenda henda sana. Muka kachwani, mostly ni kachwani. Wengine ukuwa reasonable, ujamaa dunde tu saa hii. Awa tashikilia boma. Eh? 40 kidogo. Bado wasichana 40. 40 bado wasichana wanatamba huku inje. Thati kurudi chini uongo. Uongo bro. Lakini, acha nisikudanganye. Unaona venye yeye amelelewa. Anaongelea story ya kuleta 30 for an early relationship. 50 your relationship ikiendelea kukua. But again, ukitoka nje kwa mtu mwenye amelelewa kwa hizi modern house, acha sitakudanganya. Kwa mtu yote mwenye amelelewa kwa modern house, hauwezi mlinganisha na mtu mwenye amelelewa kwa traditional house. Ni sawa. Vibaya sana. Exactly. But again, huku Nairobi, acha nikwambie shit. Kuna demo anasemaga, your money is ours. My money is mine. Nage. So anataka kutumia pesa ya boy but boy yake ya kutumia pesa ya demo. Yeah, hizi nini? Huu unaona aje hizo? Okay. Wewe personally. I don't want to be biased. Okay, just sema wewe kama kumbuka. Okay, kama mimi honestly naona that is very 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 bad behavior. Kwa sure? It's bad behavior. Na nia na watch. So niko beba kuhala tu saa hii akwambie niaje? Niko police cell na wanasema nitoe kakitu unitumie kama ka 5k. Unaweza toa do yako. Okay, kila relationship inakuwa na ups and downs zake, sawa. Ili ufike hapo, okay. Kuna kuanga na relationships zinaenda for a very long time, okay. Kuna watu wamekaa for 1 month, kuna watu wamekaa for 1 year, kuna watu wamekaa for 3 years. Yako umekaa ngapi? 2 months. Nachoma. Sawa. Tusianze kuuliza. Ako kwa mbili. Okay, endelea. Okay, so mimi kama nimekaa na yeye for a long time and I'm seeing this person. Yani nataka kushikilia huyu mtu. I mean itaitisha fundraiser hadi kwetu. Unajuanga wakushikilia wanaanzanga aje kikuja kwako. Lakini ukiwakosea, unajua. Unajua wakushikilia hawa na Brighton, unajua. Hadi ile kijiko alinunua na 20 bob yake. Ukitaka kujua dem ni wakushikilia, eh? Akikuja kwako. Kwanza lu. Cho. Si cho. Bafu. Bafu wanajanga landmark. Kama kanguo kako hapo. Na kama ilikuwa sijui inakaaje. Jana imeanza kung'aa. Kuna kichana. Toothbrush. Mbona mnafanyaga hivyo lakini? Oh no. Mark territory. Mark territory. Not only marking territories. Okay, kila mtu kwa standard yake. Let me tell you the truth. Mimi wewe kama wewe. Mimi kama mimi I'm a germaphobe. Okay.
Maybe. Kuna waluya hapa, so my friend. Rewind. You are rude. Rewind. Jama pop. Jama shepherd ya human. Continue. Bara jama pop. Okay. Okay, mimi to be honest, mimi and my brother, that Kevin, that guy. That first one, tunakuanga jama foods. Inakuanga, we just like a clean space area. Okay, and so I'm not trying that to change much. You. I'm not trying to change you, but I need to make this area somewhere where mwenye utafurahi kuishi. You're going to be happy to live in that place. Sisi hata tunaja, hatuna shida na usafi. Hatuna shida na usafi. So why should you leave your toothbrush? I have Mondo. Like unashanga kwa nini? Unafanya? Si unakuwa improve. Unafanya? How? You are being improved. Bwana alikuwa kwanza yeye ni demo nzuri. Alikuwa saa zingine huyu msia. Ah wewe acha wewe. Akikunywa maji, alikunywa maji na nini? Hmm? Alikunywa maji na hiyo cup, una get? Alafu akayatakomeza. Akakunywa. Then unafaa urudishe, unafaa uyoshe, urudishe kwa hiyo nini, eh? The guy just water this and this. Temporary was bad. Eh? So kwa sengino back territory na different vitu zingine na get. Lacha nisikudanganye. Atakuja kwako. Umeza kuweka Air Force chini ya kiti. Akuja zitoa yaziweke huko. Wewe bana mimi nishajua najua venye hiyo hata nikifunga macho hivi najua kila kitu maliko. Hata dem siku ya kwanza siku ya pili ashakumaa. Vitu ziko dizoga na shachange. I don't get why. Mimi ni kitu moja sijaishika. You okay, so let's see umeangusha barrel pen hapo chini. Sino. Mm. And then nikwambie babe nisaidie barrel pen. Ah iko hapo chini. Siko hapo chini. Sio iko hapo chini. Sijajua maana nataka. Ina make sense. Naelewa kuna mademo wengine like Make up. Okay. Okay design unajua kichali nini? Dema kikama na t-shirt yako na get. Eh? Akam kwako mnataka kulala, then akwambie babe nisaidie na t-shirt. Wardrobe iko hapo. You can just take any of my t-shirt. Unakia? You see? But, kuna jema nataka? Kuna t-shirt specific kama tafuta. Personally speaking, utanisamea kwenda kwa kamera. Lakini mine, utaenda mtole. Hakia nani. Haisi jitolea? Mine anataka ukitoka. Like, kuna jema nataka. Like akitoka asubuhi kwake akitoka asubuhi kwa nyumba unaona anatoka kwa nyumba bila anavaa anataka compliment uko aje unaona like I feel fiti ukienda akienda huko nje akwe complimented okay hiyo I support hiyo anavaa hiyo ni kuambie ndio akicompliment hiyo hiyo ni kuambie toma sasa kwa kamera unaona but hiyo ya kuchagua nguo inanichomea kidogo so as we continue, eh, tunaongea sana. Director, tuko ngapi? Twende. Sawa. Bado 10 minutes. Ni nini maya ambia dem? Ni nini umaisikia kwa dem? Ama ni nini umaisikia kwa boy? Ukajua. The way, hii imeenda, hii imeisha. Hii imeisha. Yani, Dem amekuambia mmedate alafu boy mmedate na boy alafu amekuambia tu kitu akisema ni hivi na hivi. Ama mimi nianze. Okay, unasema red flag ama green flag? Kuna green flag. Tell me. Hey, green flag, tell me. Hey, hii si ya basi. Unajua mkianza na green flags hizo zinakani mingi. Green flag. Tunadu hapo direct. Na rainbow uko ndani. Red flag ni ile kitu unaniacha alafu unaniambia positive. Sawa. Ndio na hiyo red flag basi. Unaambiwa. Wewe anza tu. Mimi nianze. Wewe. Anza. Mimi mbaya viwa. Tuambie ajue ex wako alikuwa namna gani. Wewe shout out to my ex. Wewe.
mimi naweza shout out my ex kwa nini? Eh, mchana. Mbona umepunguza sauti? Eh, bana. Oh yeah, I am today. I have an improvement, you know. But wacha nikwambie. Character development. Wanaume, wacha nikwambie. Kuna before niende hapo, kuna shida na kuanga na mwanaume. Gani? Eh? Gani? Unaona anga madem? Mm. Wakienda kwa next person, they upgrade. Mm. Hii ni twanga aje? But popping vertically. Hii kupanda vertically. Mimi najua tu ni X. Producer amesoma. Yes, kupanda hivi ni sini vertically. Vertical. Kwa nini uniamini? Yes. Madem in dating they upgrade vertically. Na get? Eh? So you have... But my boy, tunakuanga na shida. Unataka kusema result. It is either to die hivi. Ngoja. Eh? Tunakaaga hivi. So you are tunaenda hivi. Yako imepanda imeshuka. Unaona? Yako imepanda. Mimi kuna kitu in life nasema anga. Mimi acha tu. Yangu imepanda. Ah. Yangu imepanda. So unaenda vertical. So we there. Na upgrade. Nasema mimi ni boy. Like boy anajitambua. Mbona imepanda? Imepanda. Mbona imepanda? You improve your relationship. Like ukikuwa 20 years ukidate na 20 years kuna hii relationship inakuumbia inakufunza kitu you get it? Yeah. Ukienda kwa next utaki kufanya hivi usifanye vile ulikuwa unafanya huyo ama ukiona huyo anakufanya vitu fulani zenye huyo alikuwa anafanya unajua eh hii sasa kuna penye tunarudi penye tulikuwa una get jinga eh so mimi personally mimi nimeenda hivi nice I guess nice. Mm. So mimi and Teddy the red flag. The red flag. Red flag niliambiwa, thank you for reminding me. The red flag niliambiwa, we need to talk. No. Kwanza, we need to talk. Ukisikia, we need to talk. That is a very serious. Babe. I need space. Mm? Mi niliambiwa, we need to go on a break. I need a break. Hey, break inakuanga ni. Hey, break inakuanga ni. In short, it is a break to test wherever she is going. Oh, to test okay. The waters. You know, it is the, an open relationship. Exactly. Like the one I had in the last podcast. Wewe ukibaki hapo, unachoma. Hii ni moto leo. Unajua wewe atakwambia babe, let us have a 2-week break. Break. Wewe kwa akili yako umeshikilia mtu. Hiyo wiki kisha kama ndio. Those 2 weeks you decide whether you want us to continue dating. Or not. So, wewe kwa akili yako umeshikilia mtu. Na huyo mtu ameshikilia na mtu. Muulize atakwambia. Ambia. Wewe ndiye anajua. Wewe shikilia mtu na huyo mtu ameshikilia mtu. Acha wewe. Eti babe, ukishaona tu amekwambia babe. We need to talk. We need to. Unajua akikwambia we need to talk. It's not you. It is me. It is. Acha niwaambie, acha niwaambie kitu. Yeah. Okay. Wangu, wangu kuna mchezo. Hiyo kitu anacheza na haya. Alikwambia. Anacheza na alinipigia simu akasema by the way, mimi hajainiita Brighton. So ulisikia tu. Mimi, by the way mimi niko na kansa ile. By the way, Brighton. Mimi hata akishika simu anakutamanga. Yo. Ivo, unaona? So you are dating your brothers. She tells me, yo, then she talks. Yo, then she talks. That's how we talk. You are dating your brother, my friend. His story is in young way. You guys, my girl. Okay. So listen. So she say, when she call and say, Brighton, we need to talk. Akwisha. So me, I'm like, wait. Me kwanza nakuanga na yo shida ya. This butterfly is jump. Hadi no. Saizi. Na eh bana nili grow. Tuko kwa camera. Sasa utulie. Sio utulie. Kiju mimi huyo nimefika huko. By the way, so kaenda kwake. Ngoja. Ukaenda kwake. Mimi naweza anza kufanya biashara aje tu. You what were you expecting? So me. I'm expecting like you know you are not able to makose wenye mwanao anafichanga sometimes. Eh, labda tumejulikana kidogo. Unaona? Big mbaba. Mhm. We're going back to why by the kitu. Kitu moja hii ni furahishi. Ni yeah. Okay, me honestly kwangu. Okay, communication is key in a relationship. It's okay. Very key in a relationship. Kama kuna shida na mpoa wako, just say it. Otherwise, itaendelea ikue in such a bad point. You cheat kama hutaki. You know, such Hi guys, so you know how hard it is to hunt for a house or a space. So with my last experience, a friend of mine suggested to me an online platform that really came through for me. So if you're hunting for a house,
spaces.org is the place. Hebu jaribu. Okay, we are back. Shida ni ya machine. Si shida si yetu ni ya machine. Okay, shida uko nasema. Mimi wazama mimi niko na shida juu. Okay, when we ask for breaks inakuanga tume ka hivi tukoona hii relationship kuna venye haiendi sambamba. Wanze kuna venye is it me? Is it you? So neno namwambia it's not you, it's me. Ah, well, I'm not going to use that line. I'm not going to use that line. Which one line? We know it. Yeah, you know it. Yako ni gani? So yake ni need to work on myself. I need to focus on myself. I need to focus on myself. Ni kuzielewa. The relation is not focusing. Oh yeah, so I will say that nikiwa nishaona manzie kuna venye huyu mtu aendi vizuri na nika hataki ku change tabia zake. Tabia ni gani? Kuna tabia zingine zinakuwa toxic. Zinakuja tu. Why don't you think? Badala ya kusema tu break. Mwambie tu niaje by the way. Nisi yoni tunapelekana. Hii kitu iwezi. Simalele joba. Uone ama uone atakaje. Hii kitu iwezi. Si hata uone unaona iwezi. Sasa so hii discussion pia hata haiwezi. Watu wangu mazee tunashukuru sana mmekuwa pamoja na sisi bana. Ni kipindi cha lala salama vile tijafu kuambia. Yeah, tunashukuru sana. Stay tuned mazee. Nomba pale bana, muendelee kusubscribe bana. Muendelee kusubscribe. Si tapenda. Yes. Alafu ndeni. Yeah, sorry. Please, if you want to come to our show. Tuambie. Tuambie hapo kwa comments you want to come to our show. We link up with you. I'll see you. Yeah. So ulikuwa unamalizia. Sorry. Nilikuwa nimekukata. Bye. Bye.